kazi ya ukulima iko na faida. Na kama una mahali unaweza lima, wacha kusema hakuna kazi. Kazi iko. Ile kitu iko lazima kwanza ukubali kujipaka udongo. Lazima uwe mchafu, lakini ile mumea utapanda pale itakuja itakuosha. Kwa hivyo ukulima iko na faida. Mimi ulima cabbage, ulima nyanya, ulima sukuma, terere, madizi, hata miwa. Hakuna kitu mimi sipandangi. Muradi tu niletee nini. Lakini faida ya shamba lazima kwanza uifanyie chini, ufanye kalamu. Nataka kupanda msimu huu. Na nataka kupanda nyanya ama nataka kupanda mboga. Natarajia nini? Kwa hiyo sehemu nataka kupanda. Nataka kupata 20,000. 20,000 chukua kale kamumea. Hako kamumea ndio katakupatia pesa. Unataka 20,000 assume hako kamumea katakupea shilingi. Kama kamumea kamoja katakupea shilingi, itakubidi upande mimea 20,000. Ndio upate ile pe. Sasa ukulima faida yake inakuanga pale. Hii mto ya Adriva kama hakuna mafuriko inakuanga baraka. Inatusaidia kulima. Lakini wakati imekasirika inakutoa kwa shamba hata mamba hata wale wanaishanga hata wanatoka. Lakini mto imetusaidia. Lakini ningetaka sana sana nitarudia. Hii mambo tunaambiango ya hadi meto. Na unaweka maji kwa mchanga. Sababu kama mishiri iko na pesa haraka sana. Na ndivyo unaona vijana hawezani. Kama ni nyanya kungojea, nyanya sio kupanda ati kama una mfuko. Nyanya itakuumiza. Lakini ya mishiri after 3 weeks. 3 to 4 weeks umeanza kuharvest. Lakini huwezi sababu umeambiwa iko na hardy metal. Situambiwa hii mambo ya hardy metal inakuanga na mna gani wale ya scientist wanajua. Kama ukiweka maji kwa mchanga, can it be filtered? Currently, niko na tomatoes, niko na mimea kama 4,000. Na nikiwa na kitu kama 4,000, or say call it between 3,500 to 4,000. Out of that, taken care of, kama umeyunda vizuri, mwishowe after 2.5 months, 3 months. Hiyo mumea natarajia inaweza kunipatia between 250 to 400,000. Hii mkulima imenisaidia mimi ndio inanilisha. Ndio inasomeshanga watoto yangu. Na ndio inalisha watoto wangu na bibi yangu. Hata ukiniangalia sikaangi mbaya. Mboga market ni mingi. Inachukuliwa kwa mpaka watu kutoka Matu. Na lokali hapa kwa kijiji. Wanakujia tu. Uwezi kosa market iko. Sasa tunalimanga hapa maji ya Adriva. Na tuna changamoto. Na hii changamoto, sijui saa zingine inatokanga wapi. Na sitaki kupiga mtu ama iwe nini. Saa kuna ile kitu inaitwa nini? Meshiri. Meshiri, niliuliza watu wa meshiri, wakaniambia, ndio tukupea mbegu unalima wapi, unatumia maji gani? Maji ya Adriva. Wakaniambia hiyo ina hadi meto. Hiyo hatuwezi pata mnunuzi. Nikakaa chini kajiwaza sana. Sababu mishiri sana sana inakuliwangu hapa na inakuliwangu wa ngambo. Export. Na kuna kampuni na siku ipiga. Na ito Del Monte inalimanga mananasi. Na inatumianga hiyo maji tu. Sasa na shindo hii mishiri ndiyo inanyonya hadi meto. Ile ingine inyonyi hadimbeto, hiyo kitu hata waleo. Lakini kwa ile kasomo kidogo nilikuwa nimesoma, maji hata ile kisima mzuri, inatongaga kwa chemichemi, which is filtered na mchanga. Na mumea ikunyangi maji na kikombe. Lazima umoe kwa mchanga, ndiyo mizizi iweze kufanya nini? Mizizi iweze kunyonya hiyo maji. Siyo maji bado ile nini mchanga imekuwa filter na kitu kama hiyo. Mimi ningetaka ama mimi wakulima wadogo ndio wanaangalia yangu tu tuondokee wengine wafanye kazi yao. Si ati watu ni wadhaifu. Input yenyewe mbegu kama ndio hiyo iko juu. Fertilizer unajua kule ilikuwa juu.
mafuta naye ndio hiyo. Labor, unajua saa hiyo hata una pesa. Labor, hapa, hakuna mambo ati mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki. Ukiita mtu kwako asubuhi, ikifika saa saba, pesa mkononi. Lakini njaa tunaweza maliza. Tuimaliza namna gani? Priority. Serikali ijue ama iteremke, sio kuangusha tu fataliza tu peke yake. Ije iangalie wewe uko na ekari ngapi. Ninaweza kukusaidia namna gani? Namaanisha nini? Ije ikugaranti. Wewe ni mkulima eh, tunajua wewe ni mkulima eh, ndio eh, na umeshindwa na kulima juu hii na mchanga ndio hii eh. Wacha tukudhamini hii pesa. Baada ya miezi tatu utaturudishia hii pesa wacho na faida ya? Wacho na faida yako. Hiyo itawezekana na watu watashiba. Vijana mambo ya kuwa ati hakuna kazi, kazi iko. Lakini kwanza usiangalie mkulima, na hakuna kitu kizuri mchanga ndio ikupatie chakula, lazima msumbuane. Na lazima upate uchafu. Baada ya kupata hiyo uchafu, hiyo udongo bado ndio utakuja tu utakupea kitu ndio utajisafisha. Kwa hivyo kazi iko. Ninafanya kilimo ya mboga, maharagwe na mahindi ambayo inasaidia familia yangu na inasaidia jamii kama ine, sababu mimi kwa shamba yangu niko na wafanyikazi wanne ambao wanaamkia kwangu kila siku na wanapata riziki. Hii mto ya ardhi imekuwa ya manufaa sana kwetu, sababu huwa tunaitumia kwa kilimo hii ya small scale, na tunaweza kupata chakula hata wakati kuna njaa. Kama saa hizi ukiangalia hii shamba yangu, kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna mboga, na kuna aina ya mboga, kuna nyanya, na hata kuna vegetables za kila aina. Kwa mahali nimesimama, niko chini ya institution inaitwa Kilimambogo Teachers Training College ama St. John's. Na hapa chini, hii shamba inaweza kupea wanafunzi wetu mboga ambaye huwa na supply every day kwa shule hii inaitwa Kilimambogo Primary, na imekuwa na manufaa mingi sana kwa hii kijiji. Ningewauliza wakulima wenzangu waweze kutumia hii mto, sababu wanasema ni chafu, lakini inaweza kuzalisha chakula na kupigana na njaa. Kwa hivyo ningehimiza watu wote ambao wamezingirwa na hii mto wakiitumia kwa manufaa ya kilimo, itaweza kuwasaidia na hawatalia mambo ya njaa. Saa hizi naelekea msimu wa mvua hii ndogo ya Disemba, na hii mvua inaweza kutusaidia kukuza chakula. By January tunaweza kuwa tumevuna chakula, sababu msimu ya hapa kwetu ni mahindi ya miezi tatu, na inaweza kuwa imesaidia sana katika kupigana na janga la njaa.